Sandy Lunga. Kinachua Garimu. Haya metoka John Mwanda kamwacha waziri Junior Chantambo. Bao la pili. Bao la pili. Kwa KMC. Waziri Junior Chantambo. Anaweka ndani ya kama alitoka John Mwanda. Unaweza kusema alitoka bila mahesabu hivi John Mwanda. Lango akaliacha wazi lakini Waziri Junior Chantambo. Gagana huko hawezi kula wali mkavu. Amepambana katika eneo la mbele na hatimaye anapata mabao mawili. Tazama hiyo hapo. Akatoka alipotoka John Mwanda. Mali akavuka mpaka eneo la 18. Akaja kwenye 20-20 huku. Akaliacha eneo liko wazi. Lango linapiga miayo tu.